unakumbuka zile enzi za high school tukua high school na primary mostly sana hapo primary ulikuwa unapewa insha tu hivi unataka saa kufurahisha mudi mwalimu bana unaandika sasa story za sijui nini juma sasa unaamua sasa juma tu utaandika wacha usinikumbushe kwanza mimi nilikuwa na mwalimu mwingine nilikuwa nataka na kunyakuwa fota mati zote kwake sasa inabidi akinipea insha yote ile lazima nifurahishe ni huyo muda alikuwa anaitwa Marete nilikuwa najaribu juu chini ninakuwa fota mati unaamua sasa unanyakuwa na mimi hata nikipewa insha yote ile juma kumbe naenda kuna kamutu nanchukia hapa kanaitwa Juma na andika vile kameandika maisha vile kameandika mambo mbaya na kanikuwa mtoto mkweli eti Juma, mimi nilikuwa naandika eti Juma alikuwa mtoto mzuri alikuwa anapewa zawadi za kuwa mtoto mtiifu alikuwa anapita mtihani alipofika sijui kidato cha kwanza akaanza kukua kuharibika pole kidogo kufika form 3 Kamu. Akaanza sasa hata kupigwa suspension. Kijana alikuwa anaenda lakini bado hakuwa sasa hapo hapo hakuwa ameanza kujitosa katika nini andarati na anasa na usherati. Sasa wacha afike hapo kidato cha tatu hapo. Cha tatu. Kamu Juma. Ni kubaya. Yaani mimi nilikuwa napewa ile kombozo yote ama insha kiwa aina kitu yote mimi tu niingilia na hapa kuna kamombe na alikuwa anachukia sana aka jamaa kajuma kumbe nimekuja kugundua hiyo maisha yangu ya delay sasa baada sasa nuno kuna credit kumbe mimi kumbe nilikuwa naongelea mambo yangu bwana mimi hata nilikuwa naweka nimekuja kugundua nimekuwa huyo Juma mwenye niko na nilikuwa naongelea kumbe nimekuja kugundua niko na kasi yake bana hata mimi nilikuwa na predict mimi hata nilikuwa naweka vitenzi Mr. Humus sauti kuna naelewa vitenda mimi naweka hata vitenzi huru sasa nimekuja kugundua siri moja mwaka unaona mwaka nimekuja kugundua siri moja ukitaka mambo yako ibadilike ukitaka mama ija yako isonge mbele aenda tafuta yule Juma. Kumbe Juma huyo huyo ndiye amekatalia na maisha yako. Kwacha sasa ufike nini campus. Campus sasa imeharibika sasa. Ukiona mzinga unameza mate kama umeona nyama. Sasa mzinga nilikuwa naona mimi nikiwa 25 hapo nitakuwa na magari mazuri. Nikiasema yule Juma amekuwa 25-26 na hajapata ana gari. Saizi nimekuja kuona mimi ndo nimekuwa Juma. Ukiona saa hii kishada, ukinusa tu hivi unasikia ukisikia harufu. Ukiona kasichana kanapita hapo, unasema anatingisha ile aga utadhani ya effervescence. Kumbe ulikuwa umeandika Juma alipofika street chuo kikuu alipenda usherati. Alipenda usherati. Kwani nilijua ni maisha yako itakuja kwa alipenda pombe, alipenda bangi. Sasa hivi ukiona bangi na chai hapo, unakuambia uwezi kunywa chai. Nakwambia mota kaa. Ukiona kasichana kaona mini skirt, unalamba midomo. Mota kaa unanipata. Nakwambia ukitaka mambo change. Kama unataka change, naona life. Nikaa tu. Enda uombe nzuri na utafuta yule Juma. Juma, nikaa tu. Juma ni kama. Ile kazi tulikaa nayo. Bado. Kwani tulikuwa tunajua maisha itakuja kuwa hivi. Alikutana na watu. Kumbe analala njaa anaanza kusema vile hii. Eti alikutana na watu waliokuwa wamejitosa katika ulevi. Wacha ufike huku, kumbe ni wewe tu. Kumbe ndio unajitosa katika watu wanapenda ulevi. Mungu tusamee. Sasa ukiona kasichana na mimi skirt ya red. Hiyo siku utapata usingizi na ulikuwa umesema Juma anapenda usherati. Umesema kama kadogo kakuje kwa ploti na nikamgeni. Imagine sasa ya utalala kwa hiyo ploti. Kamo. Hiyo ndio ni Juma tulikuwa tunaongelea kwa Aisha. Sasa ukitafuta Max. Sasa wewe the fact is ukitafuta Max kwa Aisha, na ukajaribia maisha. Na ukajaribia maisha. Au kujua wewe ndio utakuja kwa hiyo Juma baadaye. Kwani tumekuja kuwa Juma baadaye? Baadaye ama ni ama hiyo ndio cast uko nayo. Mimi naona hiyo ndio cast uko nayo. Hiyo ndio the only cast uko nayo online. Juma huyo Juma tumtafuta. Ama ndiye Juma.
Mimi kasuku, kasuku. Mimi nakaa Juma na naona kama mimi ndio huyo Juma. Mimi mudhaka bana. Wewe mudhaka wewe. Mudhaka. Tutafute Juma. Kamo, tutafute Juma baba. Saa hii miraa alinjitosa katika ulanji wa miraa. Yeah. Saa hii nikiweka kitaksini alafu nionge kikromo. Yeah. Nipo. Ni hapo shakuwa.